Tanzania ambao anatusikiliza hivi sasa wafahamu kuwa hili sakata la usajili wa Gadiel Michael kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African bado limeonekana kuwa na utata zaidi, na tukaona utata huu unatatuliwa vipi mara baada ya kupokea taarifa mbalimbali katanga. Taarifa ambayo tumepokea ni kwamba Gadiel Michael analalamika kwamba anabaniwa na uongozi wa Azam FC kwenda kujiunga na Yanga, ambapo anasema kwamba Yanga tayari wameshafikia makubaliano yao mazuri tu, lakini tukaona tumtafute meneja wa klabu ya Azam Mohamed kutaka ufafanuzi juu ya swala lenyewe la usajili wa Gadiel Michael kwenda Yanga. Tafadhali tuje hapa naweza kuzungumza. Okay, lakini sasa kuna hili swala ambalo linakuhusu wewe moja kwa moja. Ese juu ya mchezaji Gadiel Michael. Tafadhali Gadiel mwenyewe ana maelezo yote ya kutosha kuhusiana na hili. Yaani yeye mwenyewe ndo aseme. Yeye anaweza kuzungumzia ama kwa upande wetu kama viongozi kama tunaweza kuzungumzia. Ah, maana yeye anasema kilichobaki ni kwenu kumpa ruhusa tu. Kampaje ruhusa mpa mkataba ndo maana na yaani kwa sababu unapoisha tulikubaliana basi, kwa hiyo sasa Azam nao ndo hatukuelewana kama hivyo kwa swala ya pesa. Sasa hivi sasa Yanga na wale wanaenda Azam kwenda kuongea nao kule huko, ili kwenda kujumuika nao kule. Abdul kapigwa simu leo ile GM wa Azam ili Yanga aende akaongee nao, lakini hatokei simu kuhusu uhamisho mimi kwa sababu ile sababu kitibaro haijaisha na Azam. Ndio. Eh, kwa hiyo sasa hii Azam ndo Yanga ndo wanaenda ili kuongea Azam na Yanga, ile ni Azam waliendea ili niende Yanga. Na kuna taarifa kwamba ulikwenda kwa ajili ya kufanya mazoezi lakini wakakuondoa kwenye kikosi chao. Kwa sababu anasema pia kwenye programu ya mwalimu ipo. Ona namba akibakisha miezi mitano au sita na ruhusa sasa ni kwenye mwingine mkoze hapa kwa sababu tayari maamuzi ya mchezaji. Tuongee na nyie ili tuwe mwanzo kwa wachaga ili ajiunge na kabla ya game pia. Lakini ana ilikuwa kule kwenye kuongea nao. Ona nilienda kule wananiambia kwamba mimi sipo katika programu ya mwalimu. Sasa kama sipo katika programu ya mwalimu basi ni ruhusa basi niondoke. Sielewi mpaka nikaia. Lakini kuna taarifa pia kwamba wakati umekwenda kule hata chumba chako nacho amewekwa mchezaji mwingine. Walipo wao wenyewe walikuwa sasa sio kwa sababu hiyo kwa mafundilia. Sababu ni mchezaji na wakati mwingine pia mimi na maamuzi yangu ya kufanya. Unaona? Sababu kile ndio kutafisha miezi mitano. Ina maana ni ruhusa na ni ruhusa kwa hiyo kusini kwenda kwenye timu nyingine. Kata mambo utakapoisha basi na unaona kwa kweli na mimi nilifanya hivyo sababu hiyo kata wangu kubakia miezi mitano. Tunaelewana vizuri kuhusu kila kitu na masharti yangu tunayotaka nikasaini proposal. Niko saini proposal saa zangu alipojua hivyo sio amenikia mzima nyongo sio amenikia nini yani mimi sielewe mpaka dakika hii. Kwa sababu mimi ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Lakini hata nimefika kule naona wananiambia kwamba mimi siko katika programu ya mwalimu. Unaona? Kwa hiyo niende huko kwa Yanga akafanya mazoezi. Sasa utaendaje Yanga akati ndio wewe unakata maraji. Sasa nataka nini performance yangu ya kimataifa? Unaona? Sasa hivi mazoezi unafanyia wapi wewe? Sasa hivi mimi niko gym tu hapa. Mimi nafanya mazoezi yangu kingi yangu kwa sababu wameniambia kule kwenye programu ya mwalimu ndipo. Na hivi naenda mchangani huko bicho kule nafanya mazoezi nikimaliza naingia gym. Kama sasa hivi niko gym hapa, unaona? Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi yangu kama hivi.